Enam. Kila siku maeneo tofauti tofauti ulimwenguni, baadhi ya watu wanapoteza maisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hii ni kutokana na miundombinu hatarishi. Kupoteza kwao maisha ni sehemu ya kutafuta riziki, lakini pia huduma za kijamii. Moja kati ya taifa kutoka katika bara la Afrika, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndilo taifa ambalo raia wake wanapitia changamoto nyingi, hasa katika usafiri na uchumi wao. Lakini bado watu wana maswali mengi. Kwa nini Kongo ndio nchi pekee yenye rasilimali nyingi zaidi, ikiwemo madini na misitu minene na mito mikubwa, lakini changamoto iko kubwa zaidi? Wananchi wake wanapitia maisha magumu zaidi. Kongo ndio taifa pekee ambapo msitu wa pili duniani kwa ukubwa unapatikana katika nchi ya Kongo, yani Kongo Basin Rainforest, msitu wa mvua wa bonde la Kongo. Pia unajulikana kama Lungs of Africa, yani mapafu ya Afrika. Upo mto maarufu na wenye historia kubwa ulimwenguni kote, ikiwemo Afrika Mashariki na Afrika ya Kati na duniani kwa jumla. Na msitu huo umepita baadhi ya nchi sita, ikiwemo Cameroon, Gabon, Sudan na nchi kadha zilizoko Mashariki ya Kati. Lakini humo ndani ya msitu kunapatikana makabila mengi. Asili ya wanyamapori katika msitu huo na kwenda kupotea kwa sababu ya baadhi ya wakazi na makabila mbalimbali yamekuwa ya kila wanyama hao, kama panya, kicheche na wanyama wengineo wanaopatikana katika msitu huo. Taifa la Kongo, baadhi ya makabila kwa upanya, mbwa na baadhi ya wanyama ambao wewe unaogopa kuwala, hata karungu yeye kwao ndio chakula kitamu zaidi. Nimekueleza kuhusiana na mto Kongo, ni mojawapo ya mito mirefu zaidi duniani. Mto huu urefu wake ni kilomita 4700, sawa na mile 2920. Kutoka ndani kwenye kitovu cha bara la Afrika hadi bahari ya Atlantic, ukipitia msitu wa mvua tele ulio wa pili kwa ukubwa duniani. Mto Kongo huyabeba maji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taifa la kupendeza lenye utajiri tele wa rasilimali na malighafi, lakini taifa lililokumbwa na misukosuko tele. Ukubwa wa DRC Kongo unakaribia Ulaya Magharibi. Taifa hili ambalo wakati mmoja lilikuwa miongoni mwa mataifa tajiri zaidi Afrika, limelemazwa na miaka mingi ya unyonyaji na siasa. Raia wake ni miongoni mwa masikini zaidi Afrika. Lakini katika maeneo yanayopitia mto huo mkuu kunapatikana madini mengi yenye thamani kubwa na wanyamapori tele wa kupendeza wasiopatikana kwingineko duniani. Miaka kadha Wareno walikuwa wa kwanza kugundua mto huo mwaka 1482. Walipoyaona maji yaliyojaa matope na mchanga yakifika mbali ndani ya bahari, waliyafuata maji hayo hadi wakafika kwenye pwani. Walikutana na ufalme wa Kongo, ufalme uliokuwa umepangwa ukapangika na uliokuwa na mawasiliano na watu wa nje. Walikuwa wanajihusisha na biashara ya watumwa na pembe za tembo. Lakini kilomita 100, miles 62, ukifuata mto huo kuna sehemu kubwa iliyojaa maporomoko ya maji ambapo huwezi kupita kwa kutumia boti au mitumbwi. Ilikuwa ni karne kadha baadaye, mpelelezi maarufu Henry Morton Stanley aliyekuwa mzungu wa kwanza kusafiri kutumia mto huo. Afrika tulianza kunyonywa mali zetu kitambo zaidi, katika kipindi ambacho wazungu walikuwa wakijitafutia himaya na koloni za kutawala. Mfalme Leopold wa pili wa Belgiji alifanya Kongo kuwa mali yake binafsi. Alimwajiri Stanley kusimamia shughuli ya kuvuna utajiri wake na pia kujenga reli kurahisisha usafiri. Kwenye kingo za mto Kongo, baadhi waliteswa zaidi na kufanyiwa unyama usioelezeka chini ya utawala wa Mfalme Leopold wa pili. Kongo kwa miaka mingi imetumiwa na watu kujitajirisha. Mwanzoni ilikuwa ni wapelelezi wazungu, kisha wa Belgiji na mfalme wao katili na viongozi wa Kongo waliojawa ulafi na tamaa. Mwaka 1960, taifa hilo ambalo kwa miongo mingi ilikuwa chini ya utawala wa Belgiji, njia kuu pekee ya kusafiri mbali nchini humo ni kupitia mto Kongo. Lakini hata mito inayomwaga maji yake katika mto huo haitumiki kwa usafiri kama zamani au kama inavyotarajiwa. Uwezekana kusafiri kwenye mto huo kutoka Kinshasa hadi Kisangani, umbali wa kilomita 1600, sawa na mile 990, na ndiyo njia kuu ya kuwasafirisha watu na bidhaa nchini humo. DRC Congo ina utajiri mwingi, misitu mikubwa iliyojaa miti na rutuba na madini tele chini ya ardhi. Ina dhahabu, almasi, uranium, shaba nyekundu na cobalt, kiungo muhimu kinachotumiwa katika kutengenezea betri za magari na simu. Mkoa wa Katanga
kusini mashariki mwa nchi hiyo ndio kitovu cha sekta ya uchimbaji wa madini nchini humo. Takribani 60% ya madini ya cobalt duniani yanapatikana DRC Congo. Makundi ya waasi na watu wenye ushawishi hutumia tofauti za kikabila kujifaidisha kisiasa. Taifa hilo ni masikini sana, na Umoja wa Mataifa umesema takribani watu milioni 13 kati ya raia wake milioni 85 wanahitaji usaidizi. Lakini pia taifa hilo lina vijana wengi na wenye nguvu na msisimko. 32% ya raia wake wana chini ya miaka 25, wana matumaini na ndoto kuu, na wanasubiri fursa kujiimarisha na kulikuza taifa lao. Mabadiliko yanasubiriwa na DRC Congo ina fursa kuu ya kujiimarisha na kurejesha hadhi yake na ustawi barani Afrika. Rasilimali kama hizo, mito, misitu, madini na mambo kadha wa kadha, wana nafasi ya kuweza kufanya makubwa zaidi. Basi ni vyema wa Afrika tukajua namna gani ya kukitumia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kwa mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. See you next time.